amepea huko watu wana kila kitu, wanaume wako huko wametoboa vipuri, watu wako huko wana iko huko. Hiyo ni ku attract hawa wako hapa warudi kule. Sasa wale mnanisikiliza, kuna mpaka katikati ambapo wao wasikuje huko na sisi tusiende. Kuna mambo ambao wanafanya uwezi fanya. Kuna mambo ambao wanaongea wewe uwezi kuongea. Kuna nguo wanavaa uwezi ukaongea. Niko na hoteli yangu. Na hiyo hoteli haifanyi kazi vizuri sababu siuzagi bangi na kondom na pombe. Hata natamani tu Mungu aniambie niuze ama nipea nifanywe hospitali. Sababu hoteli kama hauzi kondom na hauzi bangi na hauzi pombe, whom do you think can sleep? Christian, they don't sleep in hotels. Wakristo hata wakienda wanakaa kwa ndugu zao mashirika wao hapo. Kama we ni pastor, usije ukafugua ukajega ukafugua hoteli. Usije ukajenga hoteli. Kama ni kujega, nyega njumba za watu wakodishe walale. Utaenda kuweka bangi hapa. Kuna wakati ilikuwa inauzwa pombe hiyo. Ilikuwa inajaa nyumba zote 70. Mwisho nikasikia hapana. Wewe uuze pombe na uambie watu wasikunywe pombe. Wewe uuze kondomu na uambie watu wasifanye ucherati. Mimi nikasema hiyo wache kae. Muniombee Mungu niuze tu. Hata kama nitauza bei ya kutupa. Sababu kuna kazi ambazo hatuwezi fanya. Sisi wa upadi huu, kuna kazi hatuwezi tukafanya. Hatuwezi tukafugua baa. Hatuwezi tukafugua hospitali. Ama tufugue hospitali. Sababu kama dawa haziedi, tutaomba namna gani? Kuna mshirika wangu mmoja hapa, sijui alihama siku hizi. Alikuwa anakujaga na ambulance, sim ambulance, ile gari ya kuzika watu. Sasa ni siku wajua mimi sitoka gije kuona magari. Siku moja nikatoka nikaona gari ya mochari hapo. Sasa nikashindwa, kwani kuna mtu ameanguka hapa? Nikaambiwa hapana, ni ya mshirika. Na ika happen huyo mshirika siku moja alikuja akaniambia kazi haiendi vizuri. Nimwombee na akalete begu. Nimwombee ati kazi haiendi vizuri. Sasa ndio nikamuuliza alipokuja mara ya pili, nikamuuliza wewe ndio mwenye ile gari? Kasema yeye. Na basi ndio niambia kazi haiendi vizuri. Nikamwambia sije kaja na hiyo gari hapa. Sasa gari ya kuzika watu. Hello. Sasa wewe hiyo kazi huwezi fanya. Sababu kila saa unaomba Mungu, utaomba Mungu namna gani? Wasipokufa sasa kazi hakuna. Eh? Usifikirie madaktari wana furaha kama watu hawaendi kukunywa madawa. Wanasema kazi ni mbaya. Uchumi ni mbaya, kazi ni mbaya. So they are happy when watu wanagojeka wanakatakatwa. So kuna kazi ambazo huwezi fanya. Kuna madaktari wazuri wanasaidia watu. Sababu kuna magonjwa ambayo si ya kawaida na kuna ya kawaida. Magonjwa ya kawaida ni kichwa, panado, hiyo. Na kuna ingine, mwanamke huyo alitumia pesa yake yote kwa madawa. Nasema hivi ndio tuweze kwenda vizuri, lazima mchuge hii uniform. Sababu ukimix yourself na kule, maombi yako itakuwa rejected. Sababu umejimix na kule, na hata uwezo wako ukiogea 500, hiyo ni tuwili. Nguvu ya hiyo 500, na achilia 500 weight, ni tuwili tumetoka. Sababu done spirit yako imekuwa occupied. Umenielewa? Hata ukisema na achilia, hiyo kuachilia inasema ndani yake si achilia. Kwa sauti ninaachilia, lakini kule imerudi pade hii, in the spirit world. Sababu you can't give what you don't have. You can't give what you don't have. Our duty ni kwenda kuwaleta watu hawa.
tuwalete leo usiku. Tulienda kule crusade ya Gedhorai. Oh my God. Hey, hata sijui. Sijui, nataka wale watu wanaenda Isiolo. Wawe, nataka kujua hii watu kabla niende, kabla tuende huko. Ndio nijue sasa Jumapili niliangaika na basi hapa, sijui ni watu wangapi. Wale watu wanaenda mjue ni wangapi. Sunday is the end of, Sunday ndio mwisho. Ni wangapi wanaenda, ndio hiyo basi niitayarishe. Sababu, sijui. Hmm? Tujue ni watu gani wanaenda. Wanaenda na basi. Na ni wangapi wanaenda kivyao. Ndio tuende kama jeshi. Ndio hata nikiitana niitane. Ile vitabaa nyekundu tutapeana Jumapili. Ama tupeane Friday. Hizo vitabaa basi mtu akifika huko ataihanga hapa. Kwa hivyo tutamuona tujue huyo ni wetu, huyo ni wetu, huyo ni wetu. Bwana ameniambia tuombe kwa sababu ya watenda kazi. Usiku wa leo nimelala na kazi nyingi sana katika ulimwengu wa kiroho. Nimelala na kazi nyingi sana, nyingi sana, nyingi. Hata nimeuliza mama, akasema ulikuwa unaongea tu. Akaniambia, nikamuliza nikasema nini? Akasema ulikuwa unaongea na Kikuyu. Akasema hata nilimwambia hiyo kazi imekuwa ngumu na Kikuyu. John 3 number 7. Hizi nilipewa usiku nikiwa nimelala. Nitakusomea tu utajaza mwenyewe sababu mimi sikuelezewa zaidi ya hapo. Nilipewa mistari tatu. John 3:4 na John 4:3 na Exodus 3 number 7. Ninaanza na John 3 number 4. John 3 number 4. Nikodemo akamuuliza mtu mzima awezaje kuzaliwa tena. Hawezi kuingia tumboni mwa mamae, mama yake na kuzaliwa tena. Yesu akamjibu, kweli na kuambia mtu asipozaliwa kwa maji na kwa roho hawezi kamwe kuingia katika ufalme wa Mungu. Mtu huzaliwa kimwili kwa baba na mama, lakini huzaliwa kiroho kwa roho. Thank you. Sasa mnisikilize tu. Huyu mtu aliuliza Yesu, nilipewa hii nikiwa nimelala mistari mitatu. Nikiwa nimelala, hata nikasema niamke niandike, hapana siamke. Nika memory nikiwa huko tu. Nikaisema nikiwa huko tu na nimelala tu. Sasa nilipoamka nilifikiri nitasahau, nikaenda nikaandika vile nilisikia. Sasa maandiko yanasema hivi, kuzaliwa.